kana gaka kanini u gaka ni kararira muno gaka kena kinyamukine niyo mugunyirira woya thimwiria umoda woya kamera iria no ngorirwo ndire na umundu ingetiga kana gaka uguo kahana Anako yuko mtumio yao oka hadini yake lilaga. Uyu mama hata kama hajui Kikuyu. Kwenye mimi naitwa mama nani? Mama Naim. Mama Naim. Uyu mama amekuja kwangu kama analia, akaniambia tu hata kama mtumishi wa Mungu hunijui, naomba unisaidie. Na kwa sababu ile kidogo Mungu amenipea mimi nitamwachia. Nimeona ni vizuri. Tuongee na yeye hapa. Tumsikize. Tusikize shida yake. Na mambo yote itakuwa sawa. Kogo Mungu nyina ugarure? Garurei. No umigarure uguo. Ona ndo niwe kama menye twi haha. Twi haha keno. Jawa magunas. Good. Ndo ni hede sawa. Isawa. Isawa lego. Era turukamete ro uguo. Ndo nani ni ndukamete tuigwe rugano rwa kana gaka. Tusikie. Hata kama hajui. Unajua huyu ameniambia Kikuyu haijui? Ataongea tu hiyo ya Kiswahili hiyo. Unajua Kikuyu? Eh? Niko walia. Niko ongea. Nataka uongee Kiswahili wacha na Kikuyu. Chana Kikuyu tu wewe ongea ile Kiswahili watu wanakujua nayo. Kwambie hawa watu unaitwa nani songa hapa? Kako na one man. Gaka ni tugukaturia gaka. Ni tugukahonokeria muoyo wako. Mtumio wa jeraha daktari maugete umesema daktari wamesema surgery ni pesa ngapi? Surgery ni 1500 surgery na MRI inatakana ya 65,000. Sasa umeniambia kile kitu ambacho kimekufanya usipeleke mtoto hospitali ni shilingi 1565. Oh, 565 ishi tumete age toro 3,565 eh niyo mara tumaka nagaka kamweli umwe ikararira muno handu hatureke mwana uyu ature na ruo ruru tingithikira ngai ati hindiri ya mwana uyu agakorwo ena thina munene nirio turauga eh kanagaka ne kanaka kamweli umwe ona dikwenda tutire tukikonania uthio wako no ni ukuona uri akahana Jitikiri inagetiyo kene na tobe tuwekire na baya mutumio yo. Niedi moe. Historia yake sijui. Simjui hata kidogo. Lakini sababu nimempata. Na amenionyesha shinda ya mtoto wake. Na makaratasi ya umekuja nazo. Ziko wapi? Mata di mwanda mamona enamo. Kana kamwe ali umwe kena thina wa 2500 dikuona vata tiwega dikuona vata ukona simu nataka kwanza utupe namba niweke hapa huyu mtoto tutaokoa huyu oh ni akohona huyu ni akohona tutigitika kana kamwe ali umwe farafara ni uru muno nina akendelera kana hali akugura yogatika na kugura mai mari akwendaga kugura tipo kwena vata ndagutaithia mutumio huyu kava kwa kunywa yogat afajaga kunywa yogat na ndaithie mwana huyu manuma Afa giri ya ngoi kagira hali akugura nayo jage kugura na digirira tene data iria mwana huyu maratathi mothe na mutumio huyu kai ni akumuigwireire tho muthi aumira namo na tiatireke ni kiono kia ngai ni kiega ndo kia ngai weka namba nataka kwanza kuwekea namba 07 Iko wapi hiyo simu? Nera tu inokia mutumio huyo na ngiri icio 500. Ema. Ainokia kiugaga ni jamanirie na ngai. Ee rucio roke kana gake. Ee? Ni tukuhonokia mwe wa kana ka mweri umwe tumukirainwe wa bara guku Muranga county. Ema. Oha haja wa Magunas. Ee. Ugeda gwetetia kana gaka ni karwaru e ngoroho. Ee. Ee uka Magunas ndo yeka. Tupe namba Karangu. Eh poleni sana nasikia hata kuna mwingine ananiambia unaongea sana. Leta namba. I'm very sorry. 07 12 Dio iko hapa. 07 12 90 90 66 Ah, hiyo hata ni rahisi. 07 12 90 90 66 Majina yote? Natalia. Ehe, unaangalia spelling. Ehe. Ebu spell ZDU L Sulfa Mwangangi Mhm. Huyo tutamjua kama tunaendelea kumsaidia. Eh, kabisa. 0
Naona wameanza kutuma. Eh, 0712-1990-66 Natalia Sulfa Wangangi. Huyu tunaokoa huyu mtoto. Huyu unaoginya. Huyu tu kuhonokia tu. Huyu tu gaka noginya kaonekana. Na by the way nikasichana ama nikijana. Ah, mudhamaki. Eh, sasa huyu kutoka leo unamuita ati unamuita aje? Naim Getau. Hiyo jina nyingine uweke wonderful. Sawa? Ehe. Itoge kanaka bara hivi. Leo nitaka kanaka bara. By the way, nilizaliwa kwa barabara na nitasaidia mtoto kwa barabara leo. 0712-1990-66 Natalia Mwangangi. Ndio hiyo. Ale mrato maneguo mrona. 0712-1990-66 Wonderful. Sasa nataka tu pole pole tu. Sijui kama na ukichoka sana, acha nikuonee. Eh, agela hali. Mwari yo mwari, unanyila dada inya. Ini. Wanda tu hapo? Eh, anano vina hali ya? Ni guhiriria. Good. Kero kamiwa hau. Kari hapo kama tajiri. Ae, mugunyi songa hapa. Na inyumu kemenya devara vara. Mweke olea mweka gatoleki. Ima uwe. Tudietu inokete. Nataka tu pole pole sasa uweleze hawa ambao wanatazama. Historia ya mtoto. Najua mwezi mmoja hana historia kubwa, lakini hiyo historia kidogo ambayo uko nayo ya mtoto nataka utupe na utabarikiwa. Wasalimia wanakusikia. Habari zenu nyote na wenye mnakuona, naitwa Natalia Mwangangi. Mamake baby Naim. Huyu mtoto nilimpata November 18. Lakini alikuja akiwa na growth kwa kichwa from Keno tuka refiwa Kenyatta National Hospital. Oh, senye, fenye tu ulimzaa alikuwa hivi. Ya, fenye nilimzaa alitoka hivi. Ehe. The same day ndio nikapelekwa bado. Mimi nataka kuingia ile sasa. Ingia Manore. The same day bado nika transferiwa Kenyatta National Hospital. Ehe. Na tukaenda matibabu ikaanzia hapo. Ehe. Sasa huko Kenyatta tumetumia chenye kuwa nacho. Mm-hmm. Lakini ikafikia maji ikalemea kulingana na pesa yenye imekuwa inaitishwa. Okay. Sasa mtoto amekuwa anahitaji surgery. Labda ifanyike, kunahitajika scan nyingine, kuna zingine bado nimefanya. Hii nataka 65,000 ndio sasa surgery ifanyike ya 1500. Surgery unampeleka wapi? Kwa tumeanzia Agakani tena. Agakani? Yeah. So Agakani wame confirm watafanya surgery. Ya tulienda huko tukaanzia hata tulikuwa tumebuku juzi hatukuenda hiyo picha yenye walikuwa nataka pesa ikutosha. Ya. Wow. Sasa wewe ukipata shilingi 1500 ya surgery na shilingi 1665 mtoto atakuwa sawa. Naam. Hata sasa ukipata utampeleka. Sasa hii nitapata pia nitabuku. Kwanza unabuku. Alafu tena ndio sasa niamkie tena niende. Eh. Niende mtoto. Uliambiwa unabuka aje? Napigia kwa daktari nilikuwa nakuwa na mtu hapo UK, daktari hapo huko anaitwa Francis Chigethai. Mm. Yeye alinipea huyo daktari. Ehe. Hata venye tumekuwa tumeenda venye alielezewa mashida. Hiyo kumuona nini akinipishi, ananihurumia tu tunaingia na tuangalia bure. Eh. Sasa hiyo mambo ndio sasa tukaambiwa kwanza afanyie hiyo scan MRI. Ndio sasa wajue venye scan itafanyika. Mm. Yeah. Rata kwa damu dhaida tonne juine munye dete. Mm. Neto ne juine muwa haha. Mm. Dile no doge ige mori ya niye. Mutumi yoyo di moi. Mm. Na tuwa sema ni anake haha keno. Na aje hoya munu ajera. Mtuwa mungu nisaidie tu. Mm. Anuona mutumi yoyo ena manatadi mothe madhi vitali. Mm. Na dhinolea mwana wake ena guu. Mm. Na nito ne juine muwa dete kwekawe gadoa gai. Toro ne juu ni muende tangu wikavega. Gaya gehuti yado magana matano mogoni. E maoni. Maiguwe kile rogia kana naga. Kana ali na moleruo. Maiguwe kile rogia kana naga. Katu moto hivi tu. E kana tuone moto. Ona giri magana matano ma 65. Mm. No gari to kuhuri dia muaki juu yetu di. E maoni. Mimi sita hitaji kujua kwenye sita hitaji kujua wewe. Kama wenye unaniambia ni ukweli, lakini sababu mimi naona mtoto wako na shida. Sababu mtoto wangu hana hii. Na sababu hii growth, unaona saa hii ni ya mwezi mmoja. Mm. Akizaliwa ilikuwa inatoshana hivi? Kalikuwa kadogo. Kalikuwa kadogo, so inaendelea kukua venye tu mtoto anakuwa.
hatu hatu wa kinyaga hatu tuka ugagati kafatuge menye kafatuge semane tiena mwanosio riria aha na goguo nikio utuko wa umuthe dauga kafanjikare haha mukira ine wa fara kanaga kadutwo gurothi ino e mawoi arata kwa shiringi 1500 ti nyingi none joye ngai no aciheane utuko wa umuthe waini uyo tuture haha okiria mundu ena kio tumai uri na baya 0712 1990 66 Historia ya mtoto ya wa wiki moja, mwezi moja haiwezi kuwa kubwa. Na ndio maana sitashinda nikimuuliza maswali mingi. Lakini kwa sababu amenionyesha sitakabadhi kuwa anahitaji hiyo pesa. Na waomba tu kwa heshima wale wote ambao mnanishikilia. Tushikilie huyu mtoto. Tumsaidie tu na Mungu wetu atawabariki. Namba ya mama yake ya simu ni 0712 90 90 66. Natalia Sulfa Mwangangi. Kwani kwenye ni wapi? Mama yako wako Sagana. Wewe ni mkabila gani? Mkamba. Oh. Wow. 0712 1990 66. Ile tu kidogo ambayo uko nayo tuokoe huyu mtoto. Na Mungu wetu atawabariki. 0712 1990 66. Hata kama ni 100, hata sisi wote ambao tunatazama hapa, hata tukitoa 100 bob kila mtu itatosha. Itatosha huyu mtoto kesho apelekwe hospitali. Umeniambia ulikuwa uende hospitali date? Na leo ni 29. Hukuenda? Imagine. Oh, alikuwa aende leo. Huyu mama alikuwa aende date 27 and 28. Juzi na jana, leo ni 29. Hakuweza kwenda sababu hakuwa na pesa. And I know very well, tunaweza badilisha mambo yake leo. Kabisa. Hoi guys. Uko unanifuata? Natalia Sulfa. Oh, Natalia Sulfa. Na sasa na mimi naongeaga Kikuyu kila wakati, wewe unaelewa nini? Na umenotice aje ati wanda kuwa napita hapa. Wewe na wewe. Hata nilikuwa nimeenda ku mtoto wako na homa. Nilikuwa nimeenda kutafuta dawa kwa kemesti. Oh, wako na homa? Wako na homa na sindano. Oh, ulikuwa umeenda kutafuta pale kwa ile ile kemesti kwa hapa. Na dawa nilikuwa nimeenda kutafuta huko ndani. Ukaona Pastor Karangu? Ukaona Pastor Karangu. Au leo ndio hizi ndaga hau. Uwa kanalia usiku. Kumdalisha kitani hiyo kitu kifinywa na school tu. Iguze tu kidogo. Basi imekaa kama ina form kidonda inatoa kifa. Wow. So unashinda na hiyo kumemshika. Arema taramenya guko ningi kurathi twacemania na kanaga ka hakeno. By the way tuli jawa magunas na no nako tuka kuratuka no ndimuria na gitiyo muruta ngebesa na ihenya. Okiria mundu ena kio. Nigetha turikie haha. Twashamani anakanaga akahaha keno jawa supermarket yetago magunas mamua adelera ajira demoteithie tondu liagite beto cia guthi kadari kuria kanaga kana batara 1500 na beto cia test na scan siriki 65 so kanaga kana batara 565,000 okiria mundu ena kio tumai akakonete na ngai witu ni ekumurathi. Nataka huyu mtoto atolewe hii growth ambayo huyu ni mtoto wa 1 month. Laka huti hali ni kakaigoru wa muno. Dieta wone kana kama mweli umwe kena growth ine neyo guwe. Mwero hati ya? Neko ya muno? Kaima oi. Fenye tu our sister Damaris Jerry Chege anasema. Tuko hata kama tutatoa 200 each. Akia Mungu toeni tu hii pesa. Mimi niendelee na safari yangu. Sema ukweli mimi nimetoka leo. 0712 1990 66. Whatever you little you have, hata kama ni nini. Kaileo kahonia. Oka wadaliki. Mwalimu. Hotete tahiti ni muthenu wa ndugamiririo hiki. Eyo ni mudu wa ndu. Eh o muthuri ni wa ndugamiririo hiki. Gaithia ndu aya ona nigetha utaburwo. Ni mwaka wa 10 na kau. Ni gone gone ni kwenda kumugaithia muno athikiriria aitu na eroreri
na ni wega ni kugora muri andu afata na andu ahinya muno na andu mahetwo ngoro ya Ngai tondu riria twateithia mundu to uyu utauma no hoti to atukana nake njira-ini na ndungata ya Ngai Karangu uri ohetwo uhako ucio magia na connection na inyu mwarikia guteithia Ngai aromuongerera Ngai aromutheremia mwaka uyu ngiukiruga kiri uragite Ngai arokuhatura tondu we ni muhaturi nigukana muno ni tondu wandungata no itagu Karangu ni my son na ni agenagia muno na wira uria hairwo ni Ngai tumunyitagirire twina wendo na tukagathikiriria migambo meingi tukathikagiriria mugambo uria wamwaririe wa Ngai ati arute wira wa Ngai nigetha ateithie andu ataya Ngai amurathime amwike wega na amutuge Ngai aromuingihia muno Ngai aromurathima amen ko kau kana gaitu kana kau kena mweri umwe andu a Ngai na gaciarirwo kena nguruthio no kare kanini muno gathundo na moka na karakora no gwirane neha ugo mwana ucio angirekererio ingirene ha makiria mo ugo nitigo Karangu ikurene ha makiria ri mutumio ithe tugiuka supermarket ya mauna andu kugura kayogati mutumio nake au manyumba tondu kana gake kena homa agithi kugura dawa yu Karangu hakira ndu ngitiga tukumuteithia arabatara ngirimana matano ma 65 yetuwo nigela wiro cio ruteke na nyue ngai amurathime muthiete na mbere kuruta wiro cio nginya utukinyite na furaha sana venye mmenishikilia nile hata kitu sikuwa nimetarajia nimetoka kwa nyumba nimekuja nilikuwa nimekujia dawa nilikuwa nimeandikiwa za mtoto za homa ndio sasa nikitoka napatana na Mr. Wonderful hapa hata sikuwa nimeona kama ni yeye tabidi nikaribia vizuri ndio nikaona ni yeye. Nawashukuru sana Mungu awabariki na wazidishie. Amen.